mabango chini kidogo. Weka mabango chini ndugu, weka chini kidogo. Hayo. Wanavoi, hamjambo. Mumesikia Deputy President, sivyo? Chache mliniona hapa. Wakati ule tulikuwa tukitembea kwa oka. Sasa mimi nataka ni mwambie hapa jumbe tofauti. Mnataka msikie? Kwanza pa mrengo wetu wa Kenya kwanza unaweka maslahi wa Kenya mbele. Kwa hapa na wenzetu kutoka Wiper na wenzetu kutoka KANU, mimi nilikuja kugundua tukiwa na Weta kando na hatimaye ingizwe kwa azimio. Kumbe jamaa walikuwa wanataka watupange watuingize kwa muradi wa azimio, tukasema lo, tutaerevuka, tuende pahali wananchi wako, na tukangotoka na tuko hapa kama Kenya kwanza. Tunaelewana kabisa? Sisi tunataka wa Kenya wapate nafuu. Tunaweka uchumi mbele. Chama cha UDA, sera zake za kiuchumi, chama cha Ford Kenya, uchumi, na chama cha ANC, uchumi. Sisi tukaona basi hakuna wakati wa kupoteza, ili tukienda njia tofauti. Tuje pamoja haraka, tushikane, tulenge uchumi wa Wakenya. Na tukilenga uchumi wa Wakenya, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, tuunde serikali kwa round ya kwanza. Ebu sema round 1. Round 1. Round 1, tunataka tupate ushindi wa 70% ya wapigaji kura wa Kenya, ili tuepukane na huu muradi wa azimio. Wangapi wanatunga mkono hapo? Mnatunga mkono? Ndio kwa sababu tukasema tuende kwa wananchi na neno tofauti. Sasa point yangu ya tatu, mimi nataka nishikane na Deputy President kwa swala hili. Hii sheria, hii tabia, huu janja wa kujaribu kubadilisha sheria za uchaguzi wakati mko kwa kipindi cha lala salama, tukienda kwa uchaguzi, kama Wakenya tukatae katakata. You cannot start changing the rules of the game at the 11th hour. It's not possible. Na hawa jamaa wana uongo wa ajabu. Wanasema kwamba walipitisha kwa cabinet. Hiyo cabinet, Ruto anakaa kwa cabinet. Kama kungekuwa na mswada wa kuleta hiyo sheria kwa cabinet, si Ruto angeiona? So which cabinet was this? Ilikuwa baraza gani? Cabinet is dysfunctional. Kwamba baraza la mawaziri sasa halieleweki? Kwa sababu itakuwaje mswada unakuja pale? And we want IBC to tell us. If Tuju ambaye anakaa kwa cabinet amesema hajui huo mswada, tunaelewana? Tuju haujui, anakanda. Sasa tunataka IBC watueleze. Je, IBC, then who is the real owner of this mongrel of a law? Who is the real owner? Nani mwenye hii sheria ambayo haieleweki? Tunaelewana? Hata azimio, hata project ya azimio yenyewe kupitia kwa Junet na wengine wamekataa, wanasema hiyo, hata hiyo hawaelewi. Yani wale wanapanga kuleta project ama waibe kura, hata wale walikuwa wanataka wasaidie kuiba kura
Hata yule alikuwa nataka awe beneficiary, ameogopa, anasema hata kama ni kuniibia, musi niibie namna hiyo. Tafuta mbinu zingine ya kuiba.